Na watu badia wakiingia ofisi hawakumbuki kilio cha mwananchi. Wanaenda kujaza tumbo zao. Na ndivyo ukaona wakati wa ukame, wakati wa kiangazi na wakati watu wamekosa ajira, wamepiga marufuku mambo ya subsidies ya chakula. Ile pesa ingefanya bei ya unga kurudi chini, wameweka kwa mifuko yao tayari. Ile pesa ingefanya petroli ishuke chini, tayari wamebeba. Ile pesa ingesaidia msasi, mtoto asikose kwenda shule, tayari wameitumia vibaya. Sasa tunauliza, Mkenya, utaendelea kuteseka mpaka lini? Katiba ya Kenya inakuruhusu kama mwananchi, inasema ushukani wa hali ya juu uko kwa mikono ya mwananchi. Mwananchi ndiye anapatia watu kibali kukalia.